Karibuni kwenye channel yangu ya Tech Bio Master. Leo tutaangalia kipande kinachoitwa sigma bond pamoja na pi bond. Tutaanza moja kwa moja nini maana ya sigma bond. What is the sigma bond? Umeona? Nikisema sigma bond ni aina ya bond ambayo inaformiwa wakati tunakuwa na two orbital zika overlap head to head. Kwa mfano the type of bond formed unatengenezwa due to what? Due to axial overlapping. Au unaweza kusema type of bond ambayo inaformiwa due to what? Due to head to what? Due head to head overlapping. Kwa hiyo ni type of bond ambayo inaformiwa due to what? Due to axial overlapping of what? Of atomic what? Of atomic orbitals. Kwa hiyo imetokea axial nini? Overlapping. Au simple za kusema ni head to head nini? Overlapping. For example, tuangalie kama ifuatavyo. Sigma bond inaweza ikatokea kati ya nini? Ya s orbital pamoja na nini? Na s nini? Orbital. Umeona? Siki overlap kitokea kama kifuatacho. S orbital ina overlap ndani na other s orbital. S orbital na ni s orbital. Zina overlap headwise, head to head. This is the head of s orbital na hapa ni head ya s nini? Orbital. Zina overlap head to head. Wataweza aina gani ya bond? Sigma bond. Tunapata sigma nini? Sigma bond. Kwa hiyo katokea kati ya s to s, mbona unapata s overlapping. Unapata aina gani ya bond? Sigma bond. Anaweza katokea kati ya s orbital pamoja na nini? Na p orbital. Head ya s orbital ina overlap na head ya p orbital. Umeona? Na kutengeneza bond ya sp bond. Kama hivyo, s orbital ina overlap headwise pamoja na nini? Na p orbital. Na kutengeneza bond ambayo itakuwa ni sigma bond ambayo itakuwa ni sp bond. Umeona? Au unaweza katokea pia kati ya p orbital pamoja na nini? Na p orbital. Kwa head ya p orbital ina overlap na head ya nini? P orbital. Na kutengeneza kama ifuatacho. Ina overlap headwise kama hivyo. Unaona? Unapata tiria aina gani ya bondi? Sigma bond. Kwa p orbital ime overlap na nini? Na p orbital, na kupata p overlapping au sema p bond. Umeona? Kwa sigma bond inayoformiwa kati ya s orbital ziko overlap na nini? Na s orbital kucheza ss bond. Anaweza kati ya s orbital na p orbital kucheza sp bond. Anaweza kati ya p orbital na p orbital kucheza pp bond. Maana nasema ni type of bond ambayo inaformiwa due to axial. Nikisema axial overlap na maanisha zina overlap head to head overlapping. Kati ya overlapping of what? Of two atomic orbital. Kumbe sote mpaka bond iformiwe lazima kuwepo na nini? Kuwepo na overlapping. Kuwepo na nini? Overlapping of what? Of atomic orbitals. Hii ndio kitu cha kunote. For bond to be formed, for bond to be what? To be formed. Umeona? Mpaka bond iwe formed lazima kuwepo na overlapping of what? Of atomic orbital. Kwa hiyo tunaona kumbe sigma bond type of bond ambayo inaformiwa to head to head overlapping. Kwa hiyo maisha nini? Ukiangalia vizuri utaona katika kwenye bond unakuwa na bond length. Bond length, urefu wa bond. Ukiangalia vizuri bond length ya sigma bond inakuwa ni very short. Ukiangalia bond length ya sigma bond yoyote inakuwa ni very nini? Very short. Kama bond length iko very short, ina maana electron ambazo zipo kwenye bond zinakuwa zina strong nini? Held. Na shikiliwa kwa nini? Kwa nguvu na kufanya bond strength. Kuwa nini? Very strong. Ndio tunasema siku zote kwamba sigma bond zote zinakuwa ina form nini? Strong bond. Kwa sababu gani? Bond length yake inakuwa ni fupi. Kama bond length fupi, ina maana hata bond strength itakuwa nini? Strong. Tuje sasa aina ya pili ya bondi ambayo inaitwa nini? A pi bond. What is the pi bond?
Pi bond, hii ni aina ya bond ambayo inaformiwa due to parallel overlapping, called the type of bond. Mbona kuwa na formed due to what? Due to parallel overlapping of atomic orbital. Of atomic orbitals. Let's say una atomic orbital moja kama hii hapa. Umeona? Ika-overlap na atomic orbital nyingine. Hii ni p orbital na p orbital. Zika-overlap in a parallel direction. The overlap is parallel direction. Au tunasema, unaweza kusema ni sideway overlapping. Sideway overlapping. Na maana kwa kuna na atomic orbital mbili ambazo zina overlap sideway, sio head to head. Zika overlap head to head, kafuna kama this head na this is head. This head and this head. But now as the overlap head to head, zina overlap sideway. Zina overlap nini? Sideway. Ukiona p orbitals zina overlap sideway, wataweza aina gani ya bond? Wataweza pi bond. Kwa pi bond ni type of bond ambayo inaformiwa due to parallel overlapping, au unaweza kusema sideway overlapping of what? Of atomic orbitals. Kwa p na p ziko overlap, tunaweza kitu kama hiki. Kwa zina overlap nini? Sideway. Na ukianza PP bond, sio hivyo? PP bond, lakini p ni pi bond. Tabu zina overlap nini? Sideway. Kwa sideway overlapping of atomic orbitals tunatana nini? Pi bond. Na zote PP overlap inakuwa na bond lengths ambayo nini? Bond lengths. Inakuwa bond lengths inakuwa ni very long. Bond lengths inakuwa nini? Ni very long. Kama bond lengths long, na maana bond strength itakuwaje? Bond strength itakuwa ni weak. Ndio maana tunasemaga siku zote kwamba pi bond it is a weak bond. Maana nasema pi bond ni nini? Ni weak bond. Kwa sababu gani ni weak bond? Kwa sababu bond length zinakuwa ni long, na maana electrons ambazo zinakuwa zinashikiliwa kwenye bond zinakuwa zinashikiliwa kwa nini? Kwa udhaifu, na kufanya bond kuwa nini? Kuwa very weak. Ndio maana nasema PP bond ambayo inaformiwa PP bond ambayo ni pi bond is the weakest bond. Nini? Ni weakest bond. Sasa nikienda kupanga bondi zote kwa kuongelea strength na mass kote hivi, tuanze na nini? Tuanze na sigma bond. Umeona? Tuanze na sigma bond. Kwenye sigma bond kwamba strongest bond zote, unajua kwamba sigma bond ni very strong kuliko pi bond. Kwa hiyo tukienda kupanga in terms of strength, tutabidi tuanze na nini? Na sigma bond. Sasa katika nini? Katika PP, SP na SS, ipi the strongest? The strongest bond zote ni PP bond ambayo inaformiwa sigma bond. PP sigma bond, kwa sababu bond length inakuwa the very shortest kuliko wote. Umeona? Kwa hiyo inataka PP bond ambayo inaformiwa due to sigma bond inakuwa ni stronger kuliko nani? SP. Umeona? Sigma bond. Alafu inafuatiwa na nani? SS. Umeona? Alafu wa mwisho kabisa ni PP bond ambayo ni wa nani? Ni wa pi bond. Umeona? Kwa hiyo hii inaonyesha ndo decrease of what? Bond strength. Umeona? Kwa hiyo bond ambayo inaformiwa to PP overlapping of sigma bond. Sigma bond ambayo inaformiwa due to PP overlapping is the strongest one. Ndio nini? Strongest bond. Na weakest ni ile PP ambayo inaformiwa due to sideway overlapping, ndio weakest one. Kwa sababu bond length inakuwa ni very long, huko bond length inakuwa ni very short. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa nafikiri ndio mwisho mpaka mwisho kuhusu sigma bond na pi bond. Kama umeipenda channel yangu, usisahau kulike na kusubscribe, na pia kuangalia video zangu nyingine zaidi, kwa sababu utaenda kujua kiundani kama uko unanifuatilia kwenye kila video zangu. Mpaka siku nyingine, chao.